Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are going to start now and the program will run up to 1:30. Nataka kumuita sasa hivi msomaji wetu ambaye kwamba atatufungulia na Quran Karim na si mwingine bali ni Yahya Hassan. Kama yuko hapa karibu tafadhali njoo mbele Yahya Hassan utuanzie kikao chetu ama jalsa yetu kwa Quran Karim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم. Next on the program is a welcome speech by Shuaib Abdinur. الحمد لله جليل النعم باعث الهمم ذي الجود والكرم جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية ومنزلة رفيعة عليا ثم الصلاة والسلام التامان الكاملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضيف على حفلنا أنسا وسرورا. إنه أروع من الجمال حضوركم في هذه البقعة المباركة وعلى كتاب الله، نعم، فعلى موائد القرآن يحلو اللقاء. وها نحن نحتفل اليوم بافتتاح مسجد إمام الكسائي
بكجياد كينيا في هذا اليوم الموافق 27 من شهر شعبان سنة 1444 للهجرة، ونحن في عصرنا الحاضر بحاجة إلى القرآن نتلوه ونتدبره ونحيا به ونتعامل معه ونتحرك ونصلح أنفسنا ومجتمعاتنا على هديه، ونقيم مناهج حياتنا على أساسه ومبادئه وتوجيهاته. فأهلا ومرحبا وسهلا لمن للحفل قد حضروا، كتب الله أجر خطاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، رعى الله الأحبة حيث حلوا، لهم في القلب مرتحل وحلوا، خيول الشوق مسجدة إليهم تبارت حيثما ساروا وهلوا. والآن نترككم مع فقرات حفلنا المبارك، ونتمنى أن ينال إعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ningependa kufasiri niliyosema kwa ufupi kwa lugha ya Kiswahili. Mmependeza na imependeza pupa ya khairi kutembea kwenyu kutoka majumbani kwenyu mpaka hapa siku ya leo. Basi kuhudhuria kwenyu ni utukufu kwetu, na kutuongezea katika hafla hii yetu ya leo maliwazo na furaha tele. Siku ya leo twasherekea hafla ya ufunguzi wa msikiti wa al-Imam al-Kisai uliopo hapa mjini Kajiado nchini Kenya, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shaaban mwaka 1444. Wageni watukufu, mandugu na madada katika iman mliohudhuria, na yeyote anayefikiwa na sauti hii, fahamuni ya kwamba katika zama zetu hizi tuliopo ndani yake ni wenye kuhitaji Qur'ani tukufu kwa kuisoma, kuizingatia na kuishi sambamba na inavyoagiza. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaandikie malipo ya hatua zenu, na ajalie pepo kuwa ndiyo maafikio yenu na yetu insha Allah. Naomba nikuambieni hapa ili niwaruhusu wenzangu wenye vipengele vingine vya hafla hii waje waviweke mbele yenu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nikiongezea chochote katika hayo ambayo kwamba amesema huyo bwana, nitakuwa na haribu, na si nia yangu kuharibu. Shukran jazila, umetupa maneno mazuri sana na tunajihisi kwamba tuko nyumbani. Sasa hivi nitamwalika chairman wa Kisai Institute ambaye kwamba ni ndugu yangu Abdul Latif Juma, naye pia aje wakaribishe na azungumze mawili matatu. Sheikh Abdul Latif. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri yangu ni machache, kijana hapa ashawa karibisha, lakini mimi ni kuwapatia officially on behalf ya committee tekelezi ambao wamesimamia hapa Kisai. Niko na privilege, I'm honored to be the one to welcome you here. Lakini wale ambao wamefanya hayo, ningependa kabla sijaenda mbali niwataje, na ikiwezekana wasimame haraka haraka kwa sababu muda. Mimi kazi yangu ilikuwa ndogo tu ya kuwa chairman, lakini the ideas, utendakazi umefanywa na hao watu ambao nitataja. Na sitamtaja Kari Hussein, yeye ndio kiongozi wetu, lakini kwanza nitamweka kando kwa sababu najua atapata nafasi yake. Kwa hivyo mimi nilikuwa chairman, secretary, kama kuna wakili, wakili Sheba uko wapi tafadhali? Tafadhali wacha watu wakuone. Hii nyinyi ndio mlifanya kazi yote. Mimi kazi yangu iko kidogo tu. Sawa. Abu Musad, treasurer wetu yuko wapi? Mohamed Gabo. Yeye ndio alitufanyia bidii kufuatilia hali ya pesa na nini. Mohamed Gabo nafikia anashughulika zaidi. Ahmed Sharif, tafadhali. Naam, namuona kule nyuma Ahmed Sharif. Mohamed Hanif. Naam, Mohamed Gabo ndio huyo. Huyo ndio pesa yote, tukitaka pesa yanatoa mpaka mfukoni. Shukran jazila. Kuna Abdul Majid Abdul Karim, sijamuona, nafikiri pengine yuko njiani. Zaidi ya hapo, Amir Abu Mariam ambao ni architect wetu, ndio amechora hii bure kabisa. These are people who actually donated their time and energy and their techno, whatever tunaita nini, hiyo
Namuona Abu Amir na Abu Maryam ananiambia hapo sawa. Hawa ndio walijitolelea, wakaleta ujuzi wao bila kuitisha hata ndururu. Wakakaa, wakasupervise, wakafanya. Muzamir Zuhur. Muzamir, kijana mdogo, engineer. Sandi sana. Sandi sana. Mudathir, ambao ndio contractor yetu. Yeye ndio amefanya mambo yote yale, mapambo yote na utaratibu wote. Namuona mahali pale. Shukran, jazakumullah khair. Engineer Khalid, sijui kama amefika. Shukran, engineer, yeye ndio alikuwa akituambia hizi chuma zitashika, zitalala, na unaona imesimama, alhamdulillah rabbil alamin. Ustaz Salman, ambaye alikuwa kwa hapa ndio ametayarisha watoto na pia amekuwa katika committee haraka haraka. Abdullah Muhammad Abdul Wahab hayuko, lakini najua atawakilishwa. Habib Rahman, Habib, kwa wapi Habib? Nimekuona hapa. Asim, ambao ni mtoto wa Kari Hussein, pia ametushulika na wao. Saiki wa sahau, Hamza Abdul Latif. Tumekuwa na consultation nyingi. Sheikh Jamaldin wa Jamia Mosque pia alikuwa na sisi mwanzo mwanzo na bado yuko na sisi. Marehemu Nawar Khan, nataka kuwataja kwa sababu ni watu walitusaidia kimawazo, ambaye marehemu ashaondoka. Kuna Shakib Mindri, engineer, pia alikuja akatupatia wasia. Wageni wetu waheshimiwa, nimewataja hao wote kwa heshima kwa sababu wao ndio wamefanya. Mimi nikisimama hapa niwakaribishe bila kuwataja wao nitakuwa nimefanya makosa. Kwa sababu ya wakati, mimi nitasema mmekaribishwa, feel at home. You're most welcome to this institution, Kisae Education Institute. It is started with the dream of our leader, Kari Hussein, and said, kama watoto wanafanya tahafidh, alafu baadaye nini? Sasa ndio ikatoka hizo fikra. Nafikiri kuna college nyingi, na hapa tuna fikra ya kufanya TVET. Tutafanya wasichana waje wafanye sherehani, pengine masonry and carpentry. Hii education ilianza hivyo tu pole pole, na jaribu kupita pita juujuu kwa sababu ya wakati. Kulikuwa kwa na wale walitufungulia, sitaki kuwataja kwa sababu itafika wakati wao, ambao walijitolea na hali yao, tukachimba kisima. Kabla ya hivyo tulizunguka huko kote tukitafuta ardhi, na tulipopata Sheikh Arafa akakubali kutupatia hii, alituuzia, ni sawa sawa kutaja iliyo sawa. Tumepanda mpaka huko kwenye mlima, kwingine tulikuwa tunazungukwa, tunaulizwa mnataka nini huku mmevaa kanzu, lakini watu huku ni wazuri. Kwa hivyo katika hii program ya Kisai Education Institute kutakuwa kuna boarding ya wasichana na wavulana. Itakuwa imetawanishwa, there will be a swimming pool, there will be a clinic to give back to the society. That is about the phase two. What you're seeing now perhaps has costed us between 45 and 50 million. The mosque, there is a small dormitory, there is a guest wing. Na nitawa invite, before you leave here, tafadhalini kwa heshima na taadhima, mtutembelee hapa muone ile kazi imefanyika. Na pia mkipata committee members, najua zitatajwa katika siku ya leo, kuna phase 2 na phase 3. Kwa hivyo ningependa pia muwe na sisi kimawazo na kifikra na kihela pia ikiwezekana, ndio tuweze kucomplete hiyo program yote. Kwa hayo machache, ningewaomba feel at home, just be at home, you sit with us, you talk to us, give us some advice, and we'll really appreciate and value your advice. Kwa hayo machache, nafikiri kama MC akikubali, nilikuwa nimeombwa na chief, anasema yuko na mkutano mwingine mahali, MCA. Kwa hivyo bwana MCA, kwa sababu tuko katika hali, katika eneo lako, sijui utatukaribia hapo utusalimie na utupatie to feel at home, ndio tuendelee na program yetu. Bwana Joseph, karibu sana. Salamu alaykum. Si kwa hivyo kwanza niseme na washukuru viongozi ambao kwa hapa, labda sitawataja majina kwa sababu siwajui, lakini niseme tu ya kwamba kwanza nawashukuru nyinyi wote. Kwa majina naitwa Joseph Mtungei, vile mlisikia, labda kuna wale ambao wananijua, mimi ndio MCA wa hapa. Na niseme kwanza nawashukuru sana kwa hii mwaliko ambayo nimealikwa. Kuna ndugu yangu alikuwa amenialika na sina budi nikakubali kuja. Sitasema mengi,
niseme tu ya kwamba tuko hapa kwa Ward Eldamat, na nishukuru kwa sababu tunaelewa kwamba kila dini inaheshimika katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo niseme ya kwamba mimi niko hapa na naheshimu hii dini, na niseme ya kwamba kama mwakilishi wenu, kwa sababu mahali mko ni Ward Eldamat na wengine labda wako Eldamat. Kwa hivyo wacha nichukue kwanza hii fursa niseme ya kwamba na wakaribisha wote, feel free, feel at home, na mjisikie mko nyumbani. Sitasema mengi kwa sababu leo ni siku ya kwanza, na nashukuru kwa sababu wakati mlikuja hapa hatujaisikia mambo chochote ambayo inalete furugu. Kwa hivyo niombe tu ya kwamba mahali mko, mko safe, mko nyumbani, na tunasema tu ya kwamba katika nchi ya Kenya tudumisha amani na ushirikiano sisi wote. Kwa hivyo naomba tu ya kwamba mahali mko ni mahali safe. Naomba tu kile ambayo mtafanya pia mtuhusishe na muhusishe the local community. Mimi ninatumaini ya kwamba tutaenda mbali na nyinyi na tutashirikiana kwa jambo lolote lile. Kwa hivyo sitasema mengi kwa sababu leo ni siku ya kwanza, na vile ndugu yangu alikuwa amesema tumechelewa, na singependa kuwachelewesha tena. Lakini nasema pia nimeheshimika sana kualikwa hapa kuwa pamoja na nyinyi, na nitasema tu ya kwamba kwa kila jambo ambayo mtafanya tutakuwa pamoja. Kwa hiyo mengi au machache, simtabarikiwa. Asanteni sana. And the next speech will be delivered to us by Yusuf Muhammad. Yusuf Muhammad, are we here? Yusuf Muhammad. Yeah. Karibu, Yusuf. Yusuf will deliver a speech in Arabic, and this will be translated for us. Fadhal ya Sheikh Yusuf. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، لقد وردت نصوص كثيرة من الكتاب والسنة تبين لنا فضل المساجد وبنائها ورعايتها. قال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله. وروى البزار في مسنده من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبع يجري للعبد أجرهن هو في قبره بعد موته: من علم علما، أو أجرى نهرا، أو حفر بئرا، أو غرز نخلا، أو بنى مسجدا، أو ورث مصحفا، أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. والمساجد يجب أن تنظف وتطيب وتجنب الأقذار والروائح الكريهة. روى الإمام أحمد في مسنده من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور، وأمر بها أن تنظف وتطيب. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عنها فقالوا: ماتت. فقال: فلا كنتم آذنتموني؟ قال: فكأنهم صغروا أمرها. فقال: دلوني على قبرها. فدلوه فصلى عليها ثم قال:
إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله عز وجل ينورها لهم بصلاة عليهم. وفي رواية كانت تلتقط الخرق والعيدان من المسجد. وروى المسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكره الله في من عنده. اللهم يا من جمعتنا في بيتك هذا اجمعنا في الفردوس الأعلى، وتقبل منا جميع صالح أعمالنا، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. When I was told that there would be a speech delivered in Arabic by Yusuf, and I don't want to water down the translation which you're going to hear from Jawab or Habib. When I saw that in the program, I thought there was a big man called Yusuf who was going to deliver that. But you can see these are the products, some of the products of the Sheikh Qari, who is able to actually deliver a speech in Arabic and could as well qualify to give a speech of a Jummah prayers and a Jummah sermons. So these are some of the products of Qari Hussein, who has done a marvelous job in training these young people, not only in the Quran, but also in speech writing and in speech delivery. I want to invite Mr. Jawab Habib to come and translate that in English. As Jawab is approaching, I think I mentioned earlier on that we are very well represented here by by different levels of the government. We have senators, we have MPs, and we have former senator, and we are also very lucky to have my sister Zuhura Mambo from the Kajiado County Commissioner's Office. She is as an assistant, senior assistant county commissioner, who is present with us. So we can see that all the levels are well represented here. Please, Jawab. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah subhanahu wa ta'ala says, but the mosques of Allah are built by those who believe in Allah and the last day, and an establishment of salah and zakat came, and they only fear Allah, for it is expected that those will be of the guided. Narrated by Bukhari and Muslim in their Sahihain from the hadith of Uthman bin Affan radiallahu anhu, that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, whoever builds a mosque for Allah, Allah will build for him like it in paradise. Narrated by Bazzar in his Musnad from the hadith of Anas radiallahu anhu, that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, there are seven rewards for a servant while he is in his grave after his death. Whoever teaches knowledge or runs a river or digs a well or plants trees or builds a masjid or inherits the Quran or leaves a son asking forgiveness for him after his death. And mosques must be cleaned and perfumed and filth and bad smells avoided. And in the Sahihain from the hadith of Abu Huraira radiallahu anhu, that a slave woman used to take care of the mosques, but the Messenger of Allah did not see her for a couple of days and asked about her. The Sahaba radiallahu anhum said, she passed away. He said, why haven't you informed me? The Sahaba radiallahu anhum said, they looked down to her and took the matter delicate. So he said, show me her grave. So they guided him to it. He prayed upon her and said, these graves were filled with darkness, and Allah subhanahu wa ta'ala enlightened them with my prayers upon them. And in a narration,
She used to clean and pick chopsticks from the mosque. Narrated by Muslim in his Sahih from the hadith of Abu Hurairah radiallahu anhu that the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, people who gather in a house with reciting the Quran and studying it among themselves, but Sakina descended upon them, the angels feared them, and Allah subhanahu wa ta'ala reminds them of those who have it, and Allah subhanahu wa ta'ala covers them with His mercy. The angels surround them and enclave them, and Allah subhanahu wa ta'ala remembers them in the gathering of angels. Esteemed listeners, this is why Allah subhanahu wa ta'ala has gathered us in this house of His only for this purpose. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to reunite us all in Jannah and accept this reunion of ours only for His sake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Next in the program is Nasheed, Arabic Nasheed by Abdul Malik and team. Abdul Malik, are you here? Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Wal aqibatu lil muttaqeen. Wala udwana illa ala al-zalimeen. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أمامكم طلاب مدرسة القرآن الكريم وهم جاهزون ليلقوا عليكم نشيد افتتاح المسجد. مرحبا. ها هم بأمر الله يفتح بابي فلقد هفا شوقا لوصلك قلبي. ها هم تهيا زينة للقائي واصدح بآي الذكر في محرابي. هاهم بأمر الله يفتح بابي فلقد هفا شوقا لوصلك قلبي. هاهم تهيأ زينة للقائي واصدح بآي الذكر في محرابي. كم تقط أسوات العذوبة تالية، كم تقت أعين بالخشوع بواكية. قل لي بربك هل عرفت مقامي، هل تهت حيرى بالليالي الخالية. آه لروحك كيف عني سالية، لما منعت لعلة هي قاضية. آه لروحك كيف كانت بالية، لما حجبت عن الرواحل بابية. هاهم بأمر الله يفتح بابي فلقد هفا شوقا لوصلك قلبي. هاهم تهيأ زينة للقائي واصدح بآي الذكر في محرابي. هل عزك الهجر الذي أبكاني، لما فقدت الأنس في ميداني. أقبل بجسمك لا تخف من عاتية، فالله أنزل بالشفاء دواعية. أقبل بقلبك داعيا بالعافية، والعفو من رب البرية آتية. ولتحمد المولى هبالك باقية، لتجيب حي على الصلاة طواعية. آهم بأمر الله يفتح بابي فلقد هفا شوقا لوصلك قلبي. آهم تهيأ زينة للقائي واصدح بآي الذكر في محرابي. فإذا عرضنا ليس منا خافية، نلت الشفاعة والكتاب يمانية. وتقول والبشرى بعيش راضية، هاهم كتابي فاقرؤوه علانية. هاهم كتابي فاقرؤوه علانية. هاهم كتابي فاقرؤوه علانية. أشكركم على حضوركم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Right now I want to invite my brother Ibrahim Lithome
to come and you know, give his speech. And I'll request Ibrahim also to invite Honorable Bill Okero after that. And then we'll go back to, for those who have the program, they know what I'm talking about. And we'll go back to the main program. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let me begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the many blessings. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi tu ambazo ametupa. Neema ya uhai, neema ya afya, na neema pia ya kuwa katika nchi ambayo japo haitawaliwi kwa katiba ya Kiislamu, lakini ndani ya hiyo katiba ambayo si ya Kiislamu kuna uhuru wa kuabudu. Na mara nyingine huwa hatujui kama tuna neema mpaka labda tupatikane na matatizo ndio tunajua ile neema ambayo tuko nayo. Nataka kuambia sisi tunaishi katika neema kubwa sana, kwa sababu sheria ya nchi hii inatambua kuwa sisi ni watu wa dini mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali, watu wa mila mbalimbali, na hiyo ni neema na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru pia kwa sababu ya amani iliyoko. Kama kungekuwa hakuna amani hatungekaa hapa. So we don't take the issue of peace for granted. I think the only reason why I was told to stand here is because I am a neighbor here. For those who do not know, I know Ahmed Bajaber knows because he has visited me. This is the nearest mosque to my home. So I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this. Na najua MC ambaye ni wakili, my senior, akisema time atanisimamisha kabla sijamaliza yale ambayo nataka kusema, kwa hivyo nitasema kwa haraka haraka. Kwanza Kari, tunakushukuru sana kwa kufikiria kujenga msikiti hapa na markaz ya da'wa hapa. Alhamdulillah, inaleta nuru katika eneo hili. Lakini tujue msikiti ni jengo, it's a structure. Na pale tunaambiwa iqamatul masajid, ninavyofahamu mimi sio kusimamisha kuta peke yake, kwa sababu hata tatizo kubwa ambalo Kari linamsumbua, msikiti amejenga. Je, msikiti utakuwa na watu wa kuswali ndani yake? Kwa hivyo challenge Juma, mzee Joni Hamad na wengine ambao ni wakazi wa Kajiado, Kari yuko Nairobi, kina Ahmed Bajari Bari na wengine wako Nairobi, sisi ndio tuko hapa. Msikiti lazima uwe na uhai, tuhuishe msikiti. Kwa hivyo jukumu la kuhakikisha msikiti unaendelea ni jukumu letu. We have that responsibility to make sure that the mosque is alive. Number two, as Muslims we have a duty to show good neighborliness, kuonyesha watu uzuri wa Uislamu. Kuna mada moja ambayo napenda sana kuzungumzia siku hizi, nayo ni kuhusu ataayush, kuishi na wasiokuwa sisi. Wasiokuwa sisi kikabila, kirangi, hata kidini, kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ni hikma ya Mwenyezi Mungu kuwa sisi ni watu wa rangi mbalimbali, kabila mbalimbali. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Tuchukueni kila fursa ya kuonyesha wasiokuwa Waislamu kuwa tunatambua kuwa tofauti zetu za kikabila, za kirangi, za kimila sio kipimo cha kumjua mtu ni mtukufu ama sio mtukufu. La mwisho, ataayushi maaghairi almuslimin. Vipi muamala wetu na wasiokuwa Waislamu? Ukiangalia surat Yunus aya ya 99, Surat Yunus ni sura ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, walau sha'a rabbuk la amana man fil ardi jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Lau Mwenyezi Mungu angetaka, na Mwenyezi Mungu ni fa'alun lima yurid, lakini kwa mapenzi yake na hikma ya alamuha Allah, wengine wameamini na wengine hawajaamini. Afa anta tukrihu an-nasa, anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, la ikraha fi din,
lakini tuna jukumu la kuonyesha watu muamala mzuri wa dini. Walana fi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam uswa kaifa asha Rasul sallallahu alayhi wasallam ma ghairi almuslimin, aliishi vipi na wasiokuwa waislamu. Tuchukue tu kidogo hii nimalizie. Alipohamia Madina sallallahu alayhi wasallam, akakuta kule kuna watu ambao sio waislamu, na Qur'ani inamwambia la ikraha fi din, na inamwambia ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idatul hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Akaona atafanya nini, akaandika wathiqatu Madina. Kwa hivyo mwito wangu ni kuwa tuishini na wasiokuwa waislamu hivi kwamba wapendezwe na Uislamu. Let them take from us the good things about Islam. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you all. Nas'alullaha an yuballigha ramadhani inshaAllah. Yuballighana ramadhani inshaAllah. Nimepewa fursa hii ya kumwalika kiongozi wetu. Hapendi kuitwa mheshimiwa, lakini tunamuita mheshimiwa. Once a mheshimiwa, always a mheshimiwa. Former senator of Mandera, Bilo Kero, ambaye natambulika sana kuwa yuko katika msikiti wa jamii ya Nairobi. Kwa hivyo mheshimiwa Al-Hajj Bilo Kero, tafadhali mashkura. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajua hii jina nimeeleza my friends usiniite politician because I retired 10 years ago. Lakini bado wanapenda kuniita politician. I don't like it. I've retired from it. Sasa niko hapa kama raia mwema. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu. You know this mosque, like every mosque, is the most important institution katika maisha ya Muislam. Kama umeishi mahali hakuna misikiti na umeenda mahali kuna misikiti, utajua tofauti. Because the mosque makes a lot of difference. Sio tu kuja kusali ama kuona watu, lakini ile vile Sheikh amesema, ile nuru ya misikiti kwa hakika huwezi pata ukisali katika nyumbani. Those few years 2020 na 2021, wakati misikiti zilifungwa kwa sababu ya corona, I think everybody knows what we went through. Even those who didn't know how to pray, wale hawakujua kusali Jumaa ama kusali Eid, tukalazimishwa tujue namna ya kusalisha watoto nyumbani yomul Eid peke yetu. So mosque is a very important institution. Wallahi ni neema ya Mwenyezi Mungu. So I want to thank our brother Qari Hussein na wale viongozi committee yake, wale ambao walianzisha hii msikiti. When you come here you might think, kwa nini wanajenga msikiti katika misituni mahali hakuna watu? Lakini if you look at Jamia Mosque 1930, if you saw the pictures of Jamia Mosque 1930, it was in the middle of the bush, just surrounded by miti kama hii in Nairobi unaona sasa. Today Jamia Mosque is in the middle of the city. Mile 9 wakati kana Sheikh Sakh na Wasim walianzisha, you saw it a few years ago, ilikuwa ni mahali kama hii. Tulikuwa why, kwa nini hao watu wanaenda kuanzisha madarasa katika msituni? Today mile 9 ukienda ni town. So hii mahali, and I was telling my friend Lithome, because ni neighbor hapa tayari tukikaa pale. I told him sasa bei ardhi hapa itakuwa ngapi, because it will become prime. Shakari atajua tu in the next few months watu wataanza kununua maplots hapa, na kwa hivyo usipandishe bei, ngojeni kidogo. It will become a city. Pamoja kuwa na ku provide tahfidh, jazakallahu khair, kwa ile miaka zote kutoka Baitul Mal mpaka Mudaiga mpaka hapa, kila mahali students wale imams yetu wote ni watu ambao umefundisha. Lakini I think this center will have another advantage ya kuvuta wale sio waislamu katika hii dini, because hasatan wale Masai community, they are not very far from religion, from our Islam. So utakuta pengine this will be an attraction to many of the locals who live around here. I think if we get an opportunity, Sheikh Ibrahim is an expert on this, on rivets,
I think if you provide an, you know, an outreach program for rivers, you can get a lot of people to become Muslims katika hii sehemu ambao ni neighbors. So I think it's not for me to give a speech, but I want to thank our brothers ambao walisaidia kujenga hii msikiti na wale ambao walianzisha hii mpango na walifikisha hapa. Jaza kumula ukhair, may Allah subhanahu wa ta'ala reward you all. And we will be happy to continue assisting. Mimi ni jirani wenu sio mbali. You know, I'm only 20 minutes from here. So mambo ya madrasa, mambo ya watoto. Anyway, we want to help. We are ready to assist you, inshallah. So jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutakuwa na Quran tukufu kwa sababu tuko msikitini leo. Na inakuwa tupate kidogo kiburudisho kutoka kwenye Quran al-Karim. Na muita sasa hivi Yusha Abdallah atusome katika aya za Qurani apate kutuburudisha sisi na hiyo qiraa yake katika Quran. Fadhali ya Yusha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شكرا شكرا جزيلا. متومي صلى الله عليه وسلم إلي بقوة أنا تاكاكو مويتا بلال آذيني kama tunavyojua Bilal alikuwa ni katika waadhini wakubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno alikuwa akitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema arihna ya Bilal, tupe raha ya Bilal, kwa ile sauti yake na ile adhani yake akimwambia tupe raha ama tufurahishe katika kuadhini. Na bila shaka katika kiraa ambacho kwamba kimesomwa na kijana wetu kimeturaih, kimetupa raha, na mashallah Mungu amjaze khairi huyo kijana wetu. Sasa hivi katika program nafikiri tutamuita ndugu yangu Ahmed Bajaber, naye pia atupe kalma yake katika mnasaba huu ambao kwamba ni mnasaba mkubwa. Fadhali ya Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد مصطفى وعلى آله. Kweli ndugu yangu Sheikh Saleh, ukisimama hapa ndio najua kuna watu wazito hapa. Nilikuwa nakaa kwenye kona sikujua, kuangalia ndio nimeona. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru sana kwa kujambo kama hili la kheri, na tumshukuru pia mzee wetu, ustadhi wetu, mwalimu wetu, ametusomesha zaidi ya miaka 30 akija nyumbani akisomesha mimi katika wanafunzi wake pia. Kitu kimoja ametaja habari ya msikiti. Tujue kuwa msikiti ni Mwenyezi Mungu amejalia. Huu msikiti kuweko hapa si kadhi alitaka msikiti uwe hapa, bali Mwenyezi Mungu alikuwa shojalia huu msikiti uweko. Ndio maana alisema ndugu yangu Lirome, niliwahi kumfikia nyumbani kwake hapa. Nilipofika nyumbani niliswali. Swala hile ilihesabiwa na swali nyumbani. Kuswali hapa tahesabiwa tuswali msikitini, ina daraja 27 zaidi ya pale. So ilikuwa kushatajwa kwa hapa kutakuwa kuna msikiti na itakuwa na daraja zaidi kuliko zilizoko nje. Msikiti tuifanye ni mahali petu pa kuswali, lakini zaidi iwe ni markaz. Isiwe kuswali peke yake, ziwe ni markaz zetu, ni iwe ni mahali ambako itatufanya tuwe na umoja kama Waislamu. Si mahali itatufanya tugawanyike, tuanze kujigawanya msikiti huu na msikiti huu. Kila msikiti umkaribishe Muislamu mwenzake, akipita tukiona mnara tuingie na tuswali. Tusiwe kama wale wengine wakiona mahali pao pa kuswali uangalia wenyewe ni kina nani. Hii ni lengo hili, ni lengo hili, ni kanisa hii, ni kanisa hii. Ukiona mnara iwe twajua hapa mimi nitakwenda kuswali, na ninavyoswali mimi ndivyo watanikubali hawa. Mimi si msemaji mahali kama hapa, lakini ndugu yangu ameniweka kwenye kona na nikakubali, na tuwashukuru sana. Na sisi tuko pamoja inshallah, tutashikana na msikiti huu na misikiti mingine ili tuwe wenye kujenga, na Mwenyezi Mungu atusalishie tuwe kitu kimoja. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah was salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Lengo langu kuu kusimama hapa mbele yenu leo hii ni kuwahutubia kuhusu fadhila za elimu. Ayuha almu'minun, enyi waumini, hakika utukufu unaotafutwa na kuchungwa ni kutafuta elimu ya sheria na kuwa na pupa ya kuipata. Na mwenye kuwezesha kupata elimu hiyo basi amefanikishwa heri nyingi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala humtakia heri basi humfahamisha dini. Waqala aidan, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Mbora kati yenu ni yule ambaye atakayejifundisha Qur'an kisha akaifunza. Hakika haja ya Muislamu katika kutafuta elimu ya sheria na kuichunga ni kubwa sana. Utukufu wa kufaulu kwake kwa dunia na akhira kunafungamana kwake kwa kutafuta elimu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, atakayefuata njia ya kutafuta elimu basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia njia ya kuingia janna. Wa innal malaikata latadhu ajnihataha ridha talib al-ilm, na malaika humfunika na mbawa zao kwa kuridhia naye kwa kutafuta elimu. Wa innal 'alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ard hatta al-hitan fil ma. Na alim hutakiwa msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyote vilivyo ardhini na mbinguni mpaka samaki ndani ya bahari. Wa inna fadla al-alim ala al-abid ka fadli al-qamari laylat badrin ala sa'iri al-kawakib. Na fadhila za alim juu ya mja wa kawaida ni mfano wa mwangaza, ni mfano wa mwangaza wa usiku wa Badr juu ya nyota zingine. وإن العلماء ورثة الأنبياء
na maulama ni warithi wa manabii, walambiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na maambiya hawarithiwi dinar wala dirham, wa innama warathu alilm bali walikuwa wanarithiwa elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin min mirathihim, na mwenye kuichukua elimu hiyo basi amechukua heri nyingi. Qala Allahu ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, Allah huwainua walio amini miongoni mwenu na walio pata elimu daraja za juu. Nas'alu Allah al-azim an yarzuqana ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa la takilna ila anfusina tarafat 'ayn. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا لله كمفحص قطاة أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. It was narrated from Jabir bin Abdullah رضي الله تعالى عنه that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, whoever builds a masjid for the sake of Allah, like sprouts next of Allah or even smaller, Allah will build for him a house in paradise, reported in Sunan Ibn Majah. I would like to welcome each and every one of you to this function with special thanks to our chief guest, Sheikh Muhammad Bashir, and Sheikh Colonel Farah, and our guest all the way from Saudi, Sheikh Sulaiman, Sindhi, and Sheikh Yasir. Today, I, Habibur Rahman, I'm here in front of you representing the chairman and committee members of Madrasa Al-Quran Al-Karim, Mutaiga, Nairobi. Madrasa Al-Quran Al-Karim, brief history. It was founded and established by my beloved father-in-law, Marhum Sheikh Abdul Wahab. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him Jannah. And my beloved uncle, Qari Hussein Ahmed, who is also the founder of this Kisai Educational Institute, mashallah. May Allah accept this as Sadaqatul Jariyah. I am very happy to come all the way Kajiado County to attend this grand opening of Kisai Masjid, which is actually a wing of the Madrasa Al-Quran Al-Karim. It is our dua, inshallah, for this institute to go a long way in spreading the knowledge of Quran, Hadith, Quranic sciences, along with technical skills to our children, inshallah. On behalf of our committee at Madrasa Al-Quran Al-Karim, we do assure the committee of Al-Kisai Educational Institute to provide our utmost support in all aspects to enable the Ummah benefit from the vast educational, inshallah, as Sadaqatul Jariyah to us all. Finally, with tears in my eyes, I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant my beloved uncle Qari Hussein achievement in dunya, in akhira, for this noble work and sleepless nights, along with hard work, achieve the establishment of this project. Amin. Shukran. Wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Tabarakalladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا وَقَمَرًا مُنِيرًا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما Bora kabla wageni wetu waheshimiwa hawajazungumza Amir Ali atupatie presentation kwa sababu leo tulisema ni siku ya kufungua msikiti na alafu katika mazungumzo ya kwamba msikiti tunafungua tunachanganya pia tunasema kuna mambo ya institute kwa hivyo ni vizuri tuwe clear kwamba msikiti na institute zinaingia na vipi zinahusiana vipi fadhali Sheikh Amir Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيكات كما زويا كسمام بلي مسكيتي كبريزنت كازي أمبازو تنزوزيفاني ولله الحمد لكن كوا ليو لازم نفاتي سمع وطاعة لازم يشوى نسمام يافا الحمد لله So إن شاء الله ممن تكوا very brief kueleza ile vision ya hii area na challenges ambazo kidogo tumezipata hapa na pale na pia inshallah itasaidia kuchangia wale ambao ni wafadhili na wale ambao wanataka kusupport hii program vipi wataingia inshallah khair kwanza nikisimama hapa siko peke yangu kuna technical committee ya hii kazi Na alhamdulillah tunaregesha shukrani kwa support yote. Upande wa consultants tumesaidiwa na engineer Khalid. Nafikiri namuona maarufu.
tuko na Dr. Ahmed Al-Kizim ambaye alikuwa ni QS, Engineer Ahmed Mukhtar, Mechanical and Electrical, na alhamdulillah kina Mdathir ambao tumeshirikiana mara nyingi sana katika mjenzi. So inshallah na wengine wote ambao wamesupport, na hilo sio lengo la kusimama hapa. La zaidi ni kuwa alivoeleza akhuna Ahmed wa Jabir, tujuana pia alhamdulillah, misikiti inajaliwa na Mwenyezi Mungu, anayejenga ni Mungu. Na mambo haya tunayaona sana katika hizi kamati vipi lilivyojengeka. Kuchangia tu kuendelea alivyosema, ni huu msikiti hivi mnavyoona, hichi kitu kinachoonekana from the technical aspect of view imeenda hivyo hivyo kule chini. Sijui kama tofahamiana. Tuko na gorofa kama hii huku chini. Huu msikiti uko juu ya mchanga. Total black cotton. Hakuna hivyo hivyo. The river is just here. What we have here is soil deposits. Kabla ufikie kule chini, we had to dig the same amount of whatever you are seeing from here all the way up to there, which is about 7 meters. Na it was quite expensive. It was a challenge. Lakini kama alivoeleza al-akh, mambo haya ni Mwenyezi Mungu ndo anayechagua, sisi. Na Sheikh alipoamua basi bismillah, sisi tulikuwa tunafuata nyuma na hatukuweza kuzuia hata mara moja. Na alhamdulillah, cost estimates ambazo zilivyofanywa katika kamati, kuna accountants ambao wana track, ikawa ni much much less than whatever we expected. Walillahi ni'ma, walillahi alhamd. Ama ziada, hii ndi kitu cha kwanza, ndo phase one tunavoita. The whole plot is just 3 acres. In our estimates, again, it's not enough. In our estimates, it's not enough for the big vision that the Kamati has. What they want is a big institute that is going to cater to graduates of Madrasatul Quran al-Karim, ambayo iko Mudhaiga. And in addition to that, to give them life skills, vocational training, carpentry, workshops, tailoring, computer studies, all that needs to be here. Mtu akitoka hapa, akitoka kule, akifanya kazi kule nje, inshallah, amekamilika. Ni sheikh na at the same time, anaweza kuan riski yake. For 3 acres and the kind of vision ambayo tumeelezwa, naona ni kidogo. Based on our own understandings of practice. So inshallah mwe yote ambaye anafikiria anataka kuchangia upande wa ardhi alam sana. So what is going to happen is that even the next phase, since we have a shortage of land, we need to think of 2 floors again. And what I've mentioned early, the kind of area we have right here is very, we just soil deposits. The river is just here. These are the hills. What we have is erosion all the time, soil deposits. So all this much is up, almost 7 meters of soil deposits. Again, going 2 levels high, it's quite, we expect to be costly. But alhamdulillah, watu wanachunga pesa. Atuseme watu wachungi pesa. But there is a better way, inshallah, to avoid some of those costs. So whoever ambaye anaweza kufikiria kuongeza ardhi, ni part of your donation. Upande huu ambao ndio utakuwa the main entrance. Leo mumeingilia upande ule. Upande hii ndio itakuwa the boys side. The second phase ambao tutakuwa na almost 8 lecture rooms. About 8 lecture rooms with the vocational training area pamoja na multipurpose hall and administration block right on this side. That is estimated, na nimeambiwa ni sema hizi bei. It is estimated to cost about 180. No, 110 upande huu. All those facilities. At the very edge, right there, tumeambiwa taayush maa ghairi al-muslimin. Tumeplan a health facility, a health dispensary, ambayo that is phase 3. At the very edge kule, upande wa mwisho. Hii gate ambayo mmeingilia huku ndo kutakuwa na girls section with similar facilities. Except that what we have here, already we have a multipurpose hall at the top ambayo itakuwa natumiwa na on the lady side. So that one is catered for. That is why on the lady side, inshallah, the estimated cost is about 70 million. So 110 plus 70, that's 180. That is phase 2. Ama phase 3, ambayo ndio health facilities, dorms, health facility, recreation, kuna swimming pool, pitches, netball,
basketball or football pitches, imagine all that into 3 acres, that one is estimated at about 50. So we have a shortage of land, na inshallah kila moja asaidie anavyoweza. Sijui kama kuna kitu nimemiss. Bas inshallah kama imekubalika ama imefahamika, watu wajiunge na hii program. Kitu ambacho nimeona katika hii kazi ni kazi ya maajabu. Alhamdulillah, nashukuru sana kwa Sheikh na kwa kamati kunipa nafasi kushirikiana. Na siko peke yangu, niko na kina Yasir hapa ambaye labda simame kidogo ndio support architect. Tuko naye pamoja inshallah. Yeye ndio tunashirikiana sana katika kazi kama hizi. Alhamdulillah, Mungu amfungulie katika kazi yake. So 180 million, that is what I've talked, phase 2 plus 50, that's about 230 million. Hizo ni pesa nyingi, lakini kama alivyoeleza Sheikh, hiyo si kazi yetu, zitakuja tu. Wa madhalika ala Allah bi aziz, hiyo kitu inawezekana. Sisi tusafishe nia zetu na tuendelee kusupportiana. Wa bidhalik Allahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا شيخ عامر ونبذة هيو أما مختصر وبروجيكت يا انستيتوت نكتو إليزيا كومبا هي ني فيس وان وفنغوزي ومسكيتي ومكمليكا كوا سبابو يا دونيشن سما مساعدة كومبا imepatikana kutoka kwenyu nyinyi na mashallah ndio maana tumefikia hapa tulipo, na tunatarajia inshallah katika phase ya pili ama na phase 2 ambayo kwamba inakuja tutapata support na kuungwa mkono na nyinyi pia katika mambo hayo mengine yanafuatia. Tunakwenda vizuri kiwakati. Nilisema kwamba mimi ni yangu hapa ni kuhakikisha tu kwamba time inakwenda vizuri, na naona inshallah tunakwenda vizuri. Sasa umefikia ule wakati ambao kwamba si tunaujua wa kuwakaribisha wageni wetu ambao kwamba ni wageni mashuhuri, ni wageni ambao kwamba wamechangia pakubwa katika mambo haya ya msikiti. It is that time that now we want to welcome our guests of honor to deliver their speeches. We have two of them present today. We have more of them, but those who have offered to give the speech today are two. We have my brother Mohammed Bashir, who is here with us. He will give us the first speech, and then I want him also to invite another chief guest, Colonel Farah, who is also with us today. So Mohammed Bashir, please come forward and deliver your speech. Yuko Mohammed Bashir? Hayuko, ajafika? Yes, it was speech, it's mtu akongea. He's, okay. Okay, very good. Naambia Mohammed Bashir, ameseed, wanavyosema lugha ya kisasa, kwamba ameseed ground yake to Colonel Farah, yani amesema kwamba ule wakati tulikuwa tumempa ni mdogo, so pengine katika ile wakati ambao kwamba alikuwa amepewa yeye uchanganyisho huo wakati apewe Colonel Farah atuzungumzie inshallah. Kwa hivyo I've just mentioned that brother Mohammed Bashir has ceded his ground to Colonel Farah so that Colonel Farah can have a little bit more time to deliver his speech. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulullah. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كويدا ميمي كما جينا يوم مسكيا كان الفارة ني أسكاري نك أسكاري كويدا هو زعوم زسانا يهتو ني كفانيا كازي كهيفيا هكونا مزعوم زمengi. Na vile MC alisema ni amri kufupisha, ni lazima tufupishe maneno. Kwa hivyo nadhani nitafupisha. Ya kwanza ni kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika hapa leo kuona ile kazi imefanyika hapa.
kutoka mwanzo mimi nilikuwa na jua kuna kitu Qari Hussein anafanya, lakini leo ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa. Na Qari Hussein, Mungu amsaidie, ampatie afya na umri mrefu. Ile kazi amefanya kwa nchi hii, kwa muda ule mimi namjua, mimi nilikutana naye miaka za 90s, na alifunza watoto vijana wangu Quran. Nafikiri mmoja yuko hapa leo na ni mzee, yuko na kipara na ndevu yake imekuwa na. Kwa hivyo yeye amefanya kazi mingi kwa nchi hii, na pale amefikisha leo ni kitu ya kufurahia sana. Yeye amefanya kazi yake, nafikiri sisi wengine ndio bado hatujafanya yetu. Na mimi naomba tafadhalini tuamke tuweze kufanya kusaidia Qari Hussein na komiti yake ili waweze kukamilisha hii mpango wamefanya hapa leo. Wale watu wamefunzwa ni Qari Hussein, na nafikiri niliambiwa pia yule architect alikuwa mwanafunzi wake, na kuna watu wengine wengi wako hapa ambao walikuwa wanafunzi wake. Na wale watu ambao wamefunzwa ni wale watu wanafanya kazi kama hii, kama mzee yule yuko pale anaitwa Wasim for Al-Furqan. Tuna responsibility kwa wale Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia uwezo wa kusaidia, tusiwe tunababaika na hii kitu. Naomba tafadhalini tuweze kuendesha hii kazi mpaka hiyo program ya Qari Hussein, na ile inaendeshwa ni Wasim Khawaja na wengine wengi sana ambayo hata hatuwajui. Tafadhalini tuamke tutoe vitu ili tuweze kuendesha Uislamu. Mimi kawaida sizungumzi sana, na ile nauliza ni tumfanyie dua Qari Hussein na komiti yake ili waweze kufaulu na hii kazi wako naye. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazila Kanel. Mashallah, inshallah tutatia dua specially ya kumwombea Qari Hussein pamoja na komiti yake katika hii kazi ambayo kwamba ni kazi muhimu sana wameianza. Nafikiri tu ku recap yale ambayo kwamba amezungumzia Amir Ali ni kwamba hii phase ya kwanza hivi tulivyo hapa sasa hivi, kuna nini? Kuna huu msikiti ambao kwamba tumeingia ndani yake, mashallah, yani by any standards this is a beautiful mosque. I think you'll agree with me with that, yeah, on that. It's a beautiful mosque. Na mashallah, kitu muhimu ni kwamba siku hizi Waislamu wana hiyo nia ya kufanya kazi nzuri na kufanya vitu ambazo kwamba ni vizuri. Na inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, inna Allaha tayyibun yuhibbul tayyib, yani Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Siku hizi misikiti ambayo kwamba inajengwa si misikiti ya kiholela holela, ni misikiti mashallah mizuri, thanks to kina engineer Khalid wako hapa na ma architects wako hapa,
wanafanya kazi ambayo kwamba sote sote kama Waislamu tunajifaharisha na kazi hizo. Kwa hivyo kuna huu msikiti ambao kwamba tuko ndani yake sasa hivi, kama alivyosema chairman kuna dom na kuna wanafunzi kama 10 sasa hivi. Aim ni kama kuongezea wale wanafunzi wawe wanafunzi 30, kwa sababu hizo dom ambazo kwamba ziko sasa zinaweza kushikilia up to 30 students. Kwa hivyo wako 10 sasa hivi na kuna capacity ya 30 students katika hii center yetu, na aim kama alivyosema bwana Amber ni kwamba ni kuongezea adadi ifikie mpaka adadi 200. Kuna classrooms ambazo kwamba zipo pia za kuwafundisha wanafunzi ambao kwamba nimewataja, na kuna borehole ambayo kwamba ni ya kusaidia, ni ya hawategemei maji ya serikali ama ya county government. Kuna borehole hapa ambayo kwamba tayari imechimbwa na inatoa maji. Yale maji ambayo kwamba umewataadhia huko nyuma ni maji kutoka borehole. Kwa hivyo ni vitu ambazo kwamba zimetengenezwa na ni msikiti ama ni markaz ambayo kwamba inatengenezwa kwa fikra kubwa zaidi, si kule fikra ya kwamba ni msikiti tu. Ni the idea ni kwamba pawe pana center hapa, na center ina vitu hizo ambazo kwamba nimezitaja hapo mwanzo. Kitu kingine ni kwamba kama alivyosema Amir ni kwamba kuna phase 2 ambayo kwamba hiyo phase 2 ni ya kuongezea borehole. Hiyo facility ambazo kwamba zitakuwa hapa zitakuwa hazile borehole haistahimili, haiwezi kustahimili kwamba itatoa maji ya kutosha. Kwa hivyo kuna phase 2 tunahitaji borehole ya pili, na kuna mashruu ama project ya kutengeneza clinic hapa, kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba this is going to be a center ambayo itakuwa na kila kitu. Wamasai kwa tabia zao ni watu wazuri sana, watu hawana fujo na mtu, unaona. Na kama tutatengeneza center ambayo kwamba itaweza kuwavutia Wamasai waje katika kupata huduma na wapate vitu ambazo kwamba zitaweza kuwasaidia katika maisha yao, itakuwa ni vizuri. Ni njia ya kufanya dawa, sio tu kwamba unakaa unaelezea mtu tu kwamba hivi dini inasema hivi inasema hivi. Dawa ni kwa vitendo, na vitendo ndizo hizo za kufanya kama clinic ambayo kwamba inshallah iko katika phase 2. Kuna katika phase 2 kuna takikana wanafunzi kama alivyosema wataongezeka, watakuwa si wanafunzi wa 10 ama 30. Idea ni kuwa na wanafunzi zaidi ya 200. Sheikh Kari Hussein sasa hivi ana markaz ambayo kwamba anaiendesha Nairobi Modhaiga, na masuala makubwa ambayo kwamba anayapata ama challenges, masuala ambayo anaulizwa ni kwamba sawa Sheikh Kari Hussein, watoto wanaojifunza hapa kusoma Qur'an, wanakusoma thanawi, baada ya hapo wanafanya nini? Where else do we go to? Kwa hivyo idea kubwa hapa ni inshallah ni kutengeneza iwe ni kama itakuwa ni university ama TVET college, ambao kwamba wanafunzi wakitoka kule Modhaiga wanaweza kwenda kuja mahala pengine ambapo kwamba wataendelea na masomo yao na wataendelea na kujifunza taaluma mbali mbali. Hizo vitu, na jambo lingine ambalo kwamba la muhimu kama nilivyosema, ikiwa ni center patakuwa na swimming pool katika phase 2. Kutakuwa na tertiary education ya kufundisha watu kushona nguo. Wamama wa hapa area hii wanashona, wanajifundisha tu taaluma fulani ambazo kwamba zitawasaidia katika maisha yao. Tunataka pawe ni center ambayo kwamba itakuwa na, kama alivyosema Amir, kutakuwa na basketball, kutakuwa na mambo ya swimming. Wanafunzi wa Kiislamu ama watoto wa Kiislamu wawe all-rounded, watakuwa all-rounded kwamba amesoma dini, amesoma dunia, na you know physically pia yuko sawa sawa. Hiyo ndio idea kubwa ambayo kwamba yuko nayo, na ndio vision ambayo kwamba committee iko nayo. Kwa hivyo nasema haya kwa sababu katika wageni wetu mashuhuri ambao kwamba walikuwa watafika leo ni Sheikh Mohamed Osman. Sheikh Mohamed Osman ametuma apologies zake za dhati kwamba hatoweza kuwa na sisi katika huu mnasaba, na anatutakia mema na anaomba samahani kwamba hakuweza kufika.
Lakini anapotajwa Sheikh Mohamed Osman, sisi sote tunajua maana ya Mohamed Osman nini. What is the meaning of Sheikh Mohamed Osman? Sheikh Mohamed Osman is a mobilizer, na yeye ni fundraiser mkubwa sana. Kwa hivyo hakuweza kufika, lakini sisi wenyewe tunataka kuwa tumuwakilishe Sheikh Mohamed Osman japo kwa njia ndogo tu. Kutokana na hizo faces ambazo kwamba nimekuelezeni, kuna tutataka kumrepresent Mohamed Osman asije akahisi kwamba oh, watu nimewaambia muni represent huko ama kuni represent. Sheikh Mohamed Osman katika vikao ama jalsa ambazo kwamba nimehudhuria na yeye, huwa anafanya fundraising yake kwa njia moja muafaka kubwa sana, na ni katika kusaidia haya ambayo kwamba tunayosema sasa hivi. Kwa hivyo baada ya kumuita Sheikh Qari Hussein kutoa kalima yake, tutarudi hapa hapa tena tuanze kufanya ile ambayo kwamba Sheikh Mohamed Osman is known to do best. Tamam, Sheikh Mohamed Osman anajulikana kufanya hayo mambo vizuri. Naambiwa kwamba nifanye tarjama, lakini tarjama yangu ni kwa lugha ya kizungu. Labda nitajaribu hivyo hivyo, lakini kama mliniambia ni tarjim kwa lugha ya Kikuyu, labda ningefanya vizuri zaidi, lakini nitajaribu pia kwa lugha ya kizungu. What I'm saying is that we are almost coming to the end of the program today. But I have a special message and a message from Sheikh Mohamed Osman. Sheikh Mohamed Osman was invited for this occasion, but because of other commitments which were very pressing to him, he could not make it for this function. And he sent us apologies, and to apologize to you, the people who are going to be present today, because he was not able to come. And I've also mentioned, before mentioning Sheikh Mohamed Osman, about the phases that we are going to go through as far as this institute is concerned. Alhamdulillah, we have the masjid right now, it has been established. Together with the masjid, there is also some dormitories. And as we speak right now, there are about 10 students in this center right now. 10 students, but the dormitories have got a capacity of about 30 students. So, although, you know, we want to bring in as many students as we can so that we can make good use of the facilities that are here. So, we have 10 students right now. And by the way, the cost of sponsoring a student per month is about 10,000 bob, 10,000 shillings. So, basically, it's up to you to decide whether you want to sponsor one student, two students, three students, four, whatever number you decide. Innama ajruka ala Allah, your reward will be upon Allah subhanahu wa ta'ala. So basically, and then we will walk out to cut the ribbon to officially, formally say that, you know, mark the opening of the mosque, and then whoever wants to make any contribution can make through that. Oh.